aliopewa na Mungu. Lengo ni moja tu, ili awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako namna gani? Upesi. Tunajua Yesu anakuja upesi. Kwa mambo ya kwenye kitabu cha Ufunuo yatatimia upesi. Ndio Ellen White anasema matukio ya mwisho yatakuwa ya haraka haraka. Kwa hiyo yataenda upesi upesi. Hujakaa vizuri unasikia maandamano Nepal. Hujamaliza Nepal, Peru. Hujamaliza Peru, Madagascar. Hujamaliza Madagascar, sasa hivi imeelekea wapi? Wapi? Kwa Morocco. Mpaka wakawa na hofu. Wakawa na hofu. Kama ile michuano itafanyika kweli au la. Ile michuano ambayo lengo lake kubwa ni kumuinua, kuweka mazingira sawa ya kumuinua mtu wa kuasi mpira, kama utafanyika pale kweli au la. Yote hiyo mambo hayako sawa. Hujakaa vizuri hivi. Trump anasema imeelezeka kwa miaka mingi na imesikika Marekani ikisema ya kwamba dini na serikali zimetenganishwa, lakini katika wakati wangu hicho kitu hakuna. Kutakuwa kuna muunganiko wa dini na serikali. Na kama kawaida yake anaongeaga tu kama masiara. Ndio amemaliza hivyo. Anaitwa jogoo wa dunia, anaitwa Donald Trump. Hujakaa hivi, umekaa hivi, hujakaa vizuri, tukio limetukia, mara pap. Ukija huko kwetu Tanzania kuna mambo ambayo yalikuwa hayajulikani kabisa, siku hizi yanajulikana. Pap, wasiojulikana wamefika na wameondoka na wewe kusikojulikana, na haijulikani utapatikana lini. Unajiuliza hayo mambo yalikuwaje, yakoje? Daniel 11 alisema kabla haijatokea hayo mambo yatakuwepo. Kuna watu watatekwa nyara mahali. Unakumbuka Yesu alisema mambo ambayo yatakuwako namna gani? Upesi. Anasema naye, anaposema naye, huyu naye ni nani? Naye ni nani huyu? Yesu. Naye kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa ndio Yesu haji yeye malaika. Hii malaika inamaanisha nini? Daniel sura ya 9 anamwambia Gabrieli, mueleze mtu mambo haya. Ni Yesu. Nikamwona mmoja mfano wa mwanadamu akamwambia Gabrieli, muongezee akili apate kufahamu. Ni Yesu mmoja mfano wa mwanadamu anamwambia Gabrieli malaika, muongezee akili Daniel aweze kuelewa. Daniel akielewa atatufafanulia sisi wanadamu tutaelewa. Sio chain, unaielewa vizuri? Yohana anasema nikalia sana, nikaona haya mambo mbona siwezi kuelewa. Anasema ndipo mmoja wa wale wazee 20 na wangapi, mmoja wa malaika wenye nguvu akamwambia Yohana, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda ameshinda apate kuzifungua muhuri zake 7. Sasa anasema ili awashuhudie watu mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Fungu la pili linasema ndio Asante. Yohana alishuhudia mambo haya mawili. Jambo la kwanza, msomaji, sio ndio umesoma? Alishuhudia jambo la kwanza ni nini? Jambo la pili alishuhudia nini? Yaani asante. Huo ndio ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo. Yaani mambo yote aliyo, lakini cha kwanza anashuhudia neno, lihubiri neno. Alafu cha pili mambo yote Yohana aliyofanyaje? Aliyoyaona, akielezea. Sasa ili katika lugha rahisi ya kuelezea ndio Ufunuo 19 fungu la 10, yale maelezo ya mwishoni anasema ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa tunaposema roho ya unabii tunaongelea ushuhuda ambao lengo lake ni moja tu, ni kumfunua nani? Yesu. Kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa imani yetu sisi wa Adventista wa Sabato, vitabu vinavyoitwa vitabu vya roho ya unabii ni vitabu vya Ellen White peke yake. Vitabu vilivyosalia vyote vinaitwa vitabu vya kanisa. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa maandishi sijui ameandika Mark Finley, ameandika Rothberg, ameandika John Andrews, ameandika Hesekiel, ameandika Ted Wilson, ameandika yoyote.
sijui ameandika Paul Semba, sio roho ya unabii. Ni vitabu ambavyo ni vitabu vya kanisa. Ila vitabu vya roho unabii ni vitabu vilivyoandikwa na nani? Na Ellen White peke yake. Tunaelewana vizuri? Kwa juma hili katika juma hili kile kitabu changu Jafo Mary. Katika juma hili kazi ni moja tu, ni juma la msisitizo wa afya, sio mafundisho ya afya rafiki. Msisitizo wa afya. Ni msisitizo wa afya na usomaji wa roho ya nini? Ya unabii. Wale wenye estate ya Kiingereza, vitabu vya kawaida tu vile vinavyoitwa vitabu vya kawaida alivyoandika Ellen White, viko 121 vilivyochapishwa, vilivyo kwenye estate. Ukimaliza unaenda kuna pamphlets ziko nyingi sana. Ukimaliza unaenda kuna review and heralds ziko nyingi sana zimeandikwa. Ukimaliza review and heralds anaenda kuna zile zinaitwa manuscript leaves and letters ziko nyingi sana alizokuwa ameandika. Hivyo vyote ni roho ya nini? Ya unabii. Kwa ndo maana inaitwa usomaji wa roho ya unabii. Lengo la mwandishi na la kanisa katika kujifunza hiki kitu ni ili tusomaje. Habakuki 2 fungu la 2. Habakuki 2:2. Alafu mwingine atafungua Daniel 9:2. Habakuki 2:2. Ndio? Naam. Ndio. Endelea. Naam. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake. Ndio. Wala haitasema uongo, ijapokawia ingoje. Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kwa nini Mungu aliruhusu haya mambo yaandikwe? Ni ili iwe wazi kwa kila mtu. Na ili uweze kuelewa vizuri, hii ndio siri sasa. Hamna siri yoyote ya hayo mambo ambayo unasikiaga na yafundisha hapa ukajua siji kuna siri. Hamna uvuvio kutoka mbinguni ukaanguka pap. Siri ni moja tu, ni kusoma kama maji. Unajua kusoma kama maji? Unasoma mpaka unakaribia kufikia zile level za Elder Andrews ambazo Ellen White ikabidi amwandikie ujumbe amwambie Andrews, kusoma huko unakosoma sana kunaua mwili, unakufa taratibu. Ile aliandikiwa mwanaume anaitwa J.A. Andrews, ambao mbingu ilitamka maneno ikasema, katika watu wote mnaoishi Ellen White na wewe ukiwemo, mtu bora kuliko wote kwenu ni mmoja tu, anaitwa Andrews, the best man among us. Tunaelewana vizuri? Alikuwa anasoma yule mzee zamani zake. Wakati huo alikuwa kijana. Alikuwa kijana tu, alikufa na miaka 50 na kitu hapo. Alikufa kwa ugonjwa wa kifua kikuu. Yeye na familia yake yote. Alikuwa anasoma mzee Andrews. Ndio maana kile chuo kikuu kwa ajili ya kutambua kazi aliyoifanya kubwa duniani kikaitwa Andrews University. Habari zenu? Tuko sawa? Ndio chuo kikubwa kuliko vyote vya Waadventista Sabato duniani kinaitwa Andrews University. Kulikuwa kuna watu ambao walijengeka katika roho ya kupenda kusoma. Kwetu sisi tunaweza tukasoma vitabu vya roho ya unabii. Sasa unazipata wapi? Kwa mwinjilisti pale. Mwinjilisti ameniambia kuna vitabu viwili vimetoka. Kuna kitabu kinaitwa Ujumbe wa Malaika Watatu na kingine kinaitwa, nikumbushe, Kuishi Kiafya, ambacho ni Kiswahili cha Kiingereza kinaitwa Ministry of Healing. Kiswahili chake ndio kinaitwa Kuishi Kiafya. Alafu kile cha Kiingereza kinaitwa Three Angels Message, cha Kiswahili chake sasa hivi kimefasiriwa kinaitwa Ujumbe wa Malaika Watatu. Ukivipata ni kwa mwinjilisti pale, unaweka oda, unapata vitabu vyako ili tuwote tujifunze usomaji wa roho ya nini? Ya unabii. Sasa kwa nini inatakiwa tusome hivi vitu? Daniel 9 fungu la 2. Ndio. Umeanza fungu la kwanza, mimi nataka la pili. Ndio. Anza fungu la kwanza. Ndio.
Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Asante. Daniel, nabii wa Mungu, kwa kuvisoma nini? Vitabu, akagundua ya kwamba kumbe muda wa kukaa utumwani umeshaisha, ambayo ilikuwa ni miaka 70. Akasema muda huu ushaisha. Na aliyekuwa anatawala wakati huo alikuwa ni nani? Dario, mtoto wa Ahasuero, ambaye ni mtu gani? Medi. Na Daniel aliishi muda gani? Daniel 1 fungu la mwisho kabisa linasema maneno yafuatayo. Nataka ulinki hizo dot. Daniel 1 fungu la mwisho kabisa. Ndio. Danieli akakaa akaishi mpaka mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Koreshi alikuwa mfalme wa Wamedi wa Uajemi. Rafiki anasema Wamedi. Huyu rafiki huyu. Wewe. Koreshi alikuwa mfalme wa Wamedi wa Uajemi. Usiku huo huo ufalme ukaanguka na Dario Medi akatawala. Ambao alikuja kutawala, huyo anayeongelewa hapo sio Medi, ni Mwajemi. Utawala wa Uajemi. Kwa Danieli akakaa mpaka mwaka wa kwanza wa Koreshi mtawala wa Uajemi, ambapo ndio ilitimia miaka 70. Danieli alijua lini? Wakati wa Dario. Alisoma akagundua ya kwamba miaka imeisha, kitu alichokisema Yeremia. Sasa somo letu la leo lina kichwa cha mwandishi, alafu lina kichwa cha mfundishaji. Kichwa cha mfundishaji linasema hatari kuu wapi? Hospitalini. Somo linasema hatari kuu hospitalini. Rafiki, anaelewa Kiingereza tu? Our subject this afternoon is entitled The Danger in the Hospital. Yani unakuwa na hatari alafu uko hospitalini. Inakukumbusha wakati wa COVID. Yani ulikuwa daktari wakati wa COVID, unaenda kutibu wagonjwa afu una hatari kwamba sasa ndio nitapata au la. Ilikuwa hatari during COVID years. It was really difficult situations for doctors to treat patients. Alafu somo letu la leo kichwa kidogo. Hiki kichwa kikubwa, kichwa kidogo kinasema mashauri juu ya chakula na ulaji. Mashauri juu ya chakula na ulaji. Hili ni rahisi tu. Siku chache zilizopita tulijifunza chakula cha Kiadventista. Naam. Naona anayemtafsiria yuko mbali. Mike, unaweza kusogea karibu? Njoo Mike, karibu. You are good translator. Ukiwa karibu hapo unaweza kuwa unamtafsiria? Huwezi? Kama huwezi nikupe mtu nikupe kazi ya kumleta mtu aweze kutafsiri. Unawezekana basi. You have to be a good translator. Sawa? Translate vizuri. Hili neno la Kiingereza la Kiswahili najua itakuwa hajaelewa. Mike ameshaelewa. Ngoja kwanza, shangazi ameniangalia. Nyamaza. Kwa hiyo somo letu leo tutaangalia mashauri, counsel on diet and food, ndio Kiswahili chake. Yaani ndio kile kitabu kinaitwa Counsel on Diet and Food, ndio mwandishi akachukua summary yote akaweka pale, mashauri juu ya ulaji, mashauri juu ya unywaji. Nimekosea? Ni mashauri juu ya chakula
na ulaji. Yaani kuna chakula, you have food, alafu na kuna ulaji, namna ya kula, ambao katika lugha rahisi ni Ezekieli 9 fungu la ni Ezekieli 4 fungu la 9 na la 10. Ezekiel chapter 4 verse 9 to 10, ambapo Biblia inasema, sasa si Biblia ya Kiingereza umpasie Mike, Biblia yako ya Kiingereza mpasie dada hapa. Umeisahau kwenye gari? Basi simu yako ina Biblia ya Kiingereza? Yeah, you have in phone. Ezekiel 4 verse 9 to 10. Biblia ya Kiswahili, Swahili Union Version inasema, moja, pia ujipatie ngano na shayiri na kunde na dengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo. Siku ngapi? Ndio, mwaka mmoja na mwezi huu mmoja. 4, 9, 10. Kwa hiyo Ezekiel 4 fungu la 9 ni sehemu ya kwanza ya kichwa chetu cha somo, ambacho inasema chakula. Ulaji ni fungu la 10, ambalo fungu la 10 linasema, na chakula utakachokula utakipima shekeri 23 kwa siku, nawe utakula kwa wakati wake. Kwa unapoongelea kiasi chakula, wakati wa kula, hiyo ndio kipengele cha pili kinaitwa ulaji. Habari zetu mama Mgendi, habari ya kwako? Kwa siri ni hii hapa, chakula na ulaji. Ukifanikiwa katika hilo, unafanikiwa katika mambo mengi. Dunia leo inasumbuliwa na mambo makubwa mawili ambayo mwandishi ameandika hapa vizuri sana, nikayapenda. Dunia leo inasumbuliwa na mambo makubwa mawili. Moja, jambo la kwanza ni utapiamlo wa muda mrefu unaosababisha kudumaa kwa watoto, yaani upungufu wa vitamini na madini kama vile chuma, madini ya iodine, vitamini A na madini ya foliki. Watu wanapungua, yani wanadumaa, wanakuwa malnutrition. Sasa sijui neno la Kiingereza hilo la kitabibu. Wanapata utapiamlo wa kimwili. Hiyo ni changamoto inayosumbua dunia ya kwanza. Changamoto ya pili, ambayo ndio kubwa ni uzito uliozidi na unene uliopindukia, unaochangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Na takwimu za WHO zinasema kwa nchi ya Tanzania na hususan kwa mkoa wa Dar, wanawake ndio wanaongoza kuwa na vitambi kuliko wanaume. Wanawake wakiwa na 23% na wanaume wakiwa na 21%. Mili mikubwa ambayo ina kitambi. Habari njema ni hii, tunaishukuru familia ya Kivule, wanapambana kuondoa vitambi. Amina. Ukimwona Mgendi sasa hivi ana kitambi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama Mgendi, unamsaidia Mgendi anakosa kitambi. Haya ni maendeleo mazuri. Imebaki pambano moja tu, familia Mzee Manyama. Hiyo tutapambana nayo hasa. Hatutaki kumuona mzee wa kanisa anaingia kwenye hatari ya magonjwa yasiyoambukiza. Hii haiwezekani. Eti mzee wangu wa Bunju, inawezekana hiyo? Hiyo haiwezekani. Tutapambana. Tuhakikishe, na mimi napambana kabisa, napambana nisinenepe. Na bibi, unayo unapambana. Unapambana.
Ngoja niwape siri ya medicine. Kuna umri ukifika mtu hapungui, anaongezeka. Yaani ni ngumu sana kupungua mwili, ila ule mwili unakuwa unaongezeka tu. Alafu kuna umri ambao unaweza mtu akapungua na akakaa vizuri. Kwa mwinjilisti, unapokuwa ukila pale, jitahidi usiongezeke sana. Na mwinjilisti, umenisikia lakini? Kwa hiyo ndio somo nikaona kuna hatari kuu hospitalini, kwa sababu kanisa linatemiwa kama hospitali, na ndani ya kanisa ndio kuna changamoto ya ulaji na chakula ambayo inakuwa ikilisumbua kanisa. Christ in the sanctuary, Kristo ndani ya hekalu lake, ukurasa wa 22, roho ya unabii inasema shetani anaweza kwa ustadi mahiri kucheza na maisha ya watu wengi. Anafanya njia zaidi za udanganyifu kuharibu imani za watu kwa Mungu na kuwakatisha tamaa. Anafanya kazi leo kama alivyofanya kazi mbinguni, kugawanya watu wa Mungu katika hatua ya mwisho ya historia ya dunia hii. Anatafuta kuunda mafarakano na kuhamasisha ugomvi na masengenyo, na kuondoa hata ikiwezekana alama za kale za ukweli. Sasa point of interest kwangu ikawa, alama za kale za ukweli ni zipi uliokabidhiwa kwa watu wa Mungu? Yeye anajaribu kumfanya Mungu aonekane kana kwamba anajipinga namna gani mwenyewe. Habari zenu? Ndio haya utasikia. Ninapenda msemo huu wa Pastor Mwasomora. Anasema, na wahakikishia kama Mungu wa mbingu aishivyo, mpaka mbingu na nchi hii inapita. Yaani Yesu anakuja mara ya pili, kutakuwa na wachungaji makundi haya hawataelewana kabisa. Kwa sababu kuna wachungaji wanaomtumikia Mungu na kuna wachungaji wanaomtumikia shetani. Kwa hawawezi kukubaliana. Ni hapa. Yaani kumuonyesha Mungu kana kwamba anajipinga mwenyewe. Nitakupa mfano rahisi. Mada tata kwa kanisa la Adventista Sabato. Mungu alipoambia watu wasile nyama duniani, yani itafikia wakati matumizi ya nyama kwa watu wa Mungu itakuwa sio sehemu ya maisha yao. Unadhani hizo habari zinazoelezewa na sayansi dhaifu ya dunia hii halikuwa azijui? Mwenye sayansi bora kuliko anazijua. Ukisoma kinyonge, yani ukisoma kidhaifu, mtu anaishia kudhoofika na kufa. Ila akisoma mtu katika ile deep, akaelewa nini kimpasacho kutenda, anatenda na anakuwa vizuri. Tunaelewana vizuri hapa? Ngoja niwape hii siri. Kuna kweli nyingine watu wanaokula nyama hawezi kuelewa mpaka Yesu anakuja mara ya pili. Msikwazike na mimi. Ndio tunasema tunasoma roho ya nini? Ya unabii. Review and Herald December 29 mwaka 1896. Leo nitaandika akasema, wengi wanajua kidogo sana kuhusu Biblia zao kwamba hutilia shaka katika imani. Wameondoa alama za kale na udanganyifu na upepo wa mafundisha huwapigo huku na huko. Sayansi inayoitwa ya uongo imevaa msingi wa kanuni ya Kikristo. Yaani ile sayansi ya uongo, nichukulia mfano wa sayansi ya uongo, sayansi ya mabadiliko ya viumbe ni ya uongo. Leo imevaa msingi wa kanuni za Kikristo. Yaani kuona shule kama Kitungwa inawafundisha vijana kwamba Mungu hakuumba ila viumbe walibadilika, alafu ni shule ya kanisa, ni sayansi ya uongo iliyoingia kwenye msingi wa kuvamia Ukristo. Nimechukulia mfano. Wale ambao walikuwa mara moja katika imani wanaondoka kwenye alama za Biblia na wanajitenga wenyewe kutoka kwa Mungu wakati bado wanadai kuwa watoto wake. Manuscript Release 13/1896 anasema, sasa wakati huu wa sasa Mungu anajenga msukumo mpya na safi utakaopewa kwa kazi yake. Shetani anaona hili na ameamua kuwa atalizuia. Anajua kwamba anaweza kuwadanganya watu wanaodai kuamini ukweli wa sasa na kuwafanya waamini kwamba kazi ambayo Bwana anabuni kwa watu wake ni kuondoa alama za nini? Za kale. Sasa swali la msingi ni hili, alama za kale ni zipi? Alama za kale ni zipi? Pambano Kuu 179 inasema, shetani anapotosha mafundisho ya Biblia
Kwa hiyo makosa yamefanywa na watu maelfu katika Ukristo wao. Katika kanisa wengi hukataa misingi au nguzo za imani ya Kikristo, yaani uumbaji, anguko la mwanadamu dhambini, upatanisho wa sheria na sheria ya Mungu. Nguzo hizi zimekataliwa yote au kwa nini? Kwa sehemu. Wengi huona kuwa ni udhaifu tu kuitegemea Biblia peke yake. Kwa watu wengi wanaona ukiitegemea Biblia peke yake hauwezi ukafanikiwa. Ndipo Mithali 22 fungu la 26 Biblia inasema, usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako. Kwa ipo mipaka ambayo Mungu ametupatia kama kanisa la Waadventista wa Sabato, ambalo kamwe Mungu anataka isiondoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri hapo? Sasa wiki hii tutajifunza kuona baadhi ya hiyo mipaka ambayo imewekwa. Mithali 9 fungu la kwanza, hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake ngapi? 7. Kwa hiyo hekima ni nani? Hekima ni Yesu. Yesu ametengeneza nyumba, na hiyo nyumba imejengwa na ina nguzo ngapi? 7. Kwa hiyo kama hekima ni Kristo na nyumba imejengwa, hiyo nyumba ina msingi. Hakuna nyumba duniani ambayo haina nini? Msingi. Msingi ni nani? Msingi ni Kristo. Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 10 hadi la 11, ambapo Biblia inasema msingi umekwisha kuwekwa tayari. Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 10 hadi la 11 inasema, ndio ndio, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye aliweka msingi na mwingine jenga juu yake. asante, Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. ndio. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa msingi ni nani? Kwa kama msingi ni Yesu Kristo, lazima kuna nguzo. Nguzo ndio tunajenga nyumba sasa ya hekima. Na hizi nguzo kwenye nyumba yetu yenye msingi Kristo, nguzo ziko ngapi? 7. Kwa tuna nguzo 7, tuna msingi ambao ni Yesu Kristo, tuna nguzo. Ukishaweka nguzo ukamaliza, juu lazima kuwe kuna paa. Ni lazima juu weke roof, paa. Paa ni nani? Paa ni nani anayekaa juu ya nyumba? Paa. Paa ni nani? Darasa. Paa ni nani? Paa ni Roho Mtakatifu na nguvu ya uweza wa Mungu. Luka 1 fungu la 35. Katika Luka 1:35 Biblia inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na uweza na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama nini? Rafiki yangu pale nyuma, njoo hapa. Njoo hapa mbele hapa. Njoo. Njoo. Kaa hapa hivi. Nitaambia sababu kwa nini nimemwita huyu jamaa hapa. Huyu kijana kwenye akili yangu nikimtazama, nikimpiki, ninajiona mimi hapa kwa huyu. Yaani ni ubongo nikiuona hivi
nikimtazama na huyu ninajiona hapa. Sijui mnanielewa au kidogo? Yaani baada ya kukutana na bongo nyingi hapa mzizima nyingi, ila hii naiona ndio inakuwa hapa. Huyu. Wewe kaa hapa kwanza. Baada yangu mimi ndio wewe hapa. Sawa? Amina. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, yani mwana wa Mungu. Kwa hiyo tukitengeneza hii nyumba, ni nyumba yenye nguzo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Msingi ni Kristo. Alafu paa ni nguvu za Roho ya na uweza wa Mungu, ya Roho Mtakatifu na nguvu ya uweza wa Mungu. Tunaelewana hapo vizuri? Tuko sawa wapendwa? Najenga msingi wa wiki nzima tutakao kuwa tukienda nao. Sasa hii nyumba hii iliyojengwa ina nguzo 7. Haya, mnitajie hizo nguzo 7 ni zipi? Nguzo ya kwanza, the first pillar. Tunaanzia hapa, the first pillar. First pillar unaijua kichwani. Imani. Imani ipi? Which faith? Hata mashetani huamini kwamba Yesu yupo yakatetemeka. Unaongelea imani ipi? Imani ya Kristo ndio ipi? Wewe na kumudu. Basi ngoja tukuache. Rafiki yangu pale, unajua ukivaa miwani inamaanisha unasoma sana, you have spectacles. Imani ipi? Yaani wa mbele ana shida, yeye ni mama. Mama huwa asumbuliwi. Na wapembeni ni mama, hala ana shida. Yeye anakaa kwa imani tu. Wewe rafiki umekaa vivi hivi, hebu kaa vizuri alafu niambie imani ipi? Wewe, imani. Taja nguzo. Tuna nguzo ngapi? 7. Kutoka kwenye nguzo 7 ndio tukapata zile yanaitwa mafundisho, imani za ilikuwa zamani zilikuwa zina jina likabadilishwa, inaitwa imani za msingi za kanisa za Adventista Sabato, zimetoholewa kutoka katika hizi nguzo 7. Na katika hizo nguzo 7, Samsoni kabla hajauawa alimwambia Delila, kabla hajafa alimwambia Delila, nipeleke katikati ya nguzo. Alipofika akamwambia Bwana, mara hii tu unirudishie nguvu zangu nife na Wafilisti hawa. Alafu Samsoni kwa nguvu zake zote akasukuma zile nguzo zikaanguka. Nguzo ambayo kwa Adventista Sabato ukisukuma ikianguka umeliangusha kanisa la Sabato ni ipi? Central pillar. Mama anasema Sabato. Mama hapana. Central pillar ya kanisa ni ipi? Mwinjilisti wa vitabu mama? Wamesinzia. Mwinjilisti. Vitabu vya Pambano Kuu vipo? Vipo? Bei ni shilingi ngapi sasa hivi? 10,000. Wangapi hatuna vitabu vya Pambano Kuu? Kwa uaminifu tunyosha. Hatuna. Mwinjilisti. Ona hiyo mikono ya ambao hawana vitabu vya Pambano Kuu, nyosheni. Umeona hao? Wanatakiwa wapate kopi moja. Yaani huwezi kuwa Mwadventista Msabato alafu una kitabu cha Pambano Kuu. Nyie jamaa nyie ni wanafunzi wa sekondari. Hao wanafunzi wa sekondari utawaletea wiki lijalo, mimi nitalipia. Hawa. Mwinjilisti. Sasa mwinjilisti mwenyewe anaongea kule. Mama Nyantahe, unanichukulia mwinjilisti wangu. Mwinjilisti. Umeona hawa vijana wawili hao hapa. Ni wanafunzi wa sekondari. Uwaletee vitabu vya Pambano Kuu, mimi nitawalipia. Hapa. Kila mtu anatakiwa nyumbani ana kitabu cha Pambano Kuu. Kila siku unafungua peji yake unasoma. Nikiwa zamani nilikuwa naambiwa utaki kulala bila kufanya hesabu 5 ili ubongo uwe fresh. Kabla hujalala lazima ufanye hesabu 5. Wakati nikiwa mwanafunzi. Sasa hivi kabla hujalala unatakiwa ufungue peji za kitabu cha Pambano
kuu, maana tupo katikati ya pambano kuu. Sasa kitabu cha Pambano Kuu sura ya 23. Samo hayupo. Samo alikuwa na kitabu cha Pambano Kuu sura ya 23. Rafiki gamba mdogo, hilo begi langu hapo kuna kitabu cha Pambano Kuu. Sio hilo. Kuna kitabu cha Pambano Kuu. Kuna kitabu cha Pambano Kuu. Ninakiomba. Asante. Hiki ni kitabu cha Pambano Kuu. Utaona cha kwangu ukikitazama nimekichola sana. Yaani nimechola. Sehemu nyingine nimeona Kiswahili chake kilikosewa, nikakata nikarekebisha. Kwa sababu ni cha kwangu. Mama anauliza hivi vitabu viko vya aina nyingi, kipi ambacho ni cha uhakika? Hiki ni kitabu kizuri. Yesu asifiwe. Mapungufu ni machache tu yale ya Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kinatofautiana uzito wake kulingana kamusi iliyotumika na muktadha mwandishi alikuwa anafikiria, lakini fasiri hii katika zote za Ufunuo, hii ndio fasiri bora ya hapa Tanzania. Ile ya Kenya imefasiriwa na yenyewe vizuri, haina shida. Kitabu hiki kinaeleza maneno yafuatayo. Ni kitabu cha Pambano Kuu sura ya 23. Kitabu cha Pambano Kuu sura ya 23, paragrafu ya kwanza. Inasema nguzo kuu ya imani ya marejeo ilikuwa tamko hili: hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Inamaanisha nini hiyo? Nguzo kuu ya imani ya marejeo ni Daniel 8 fungu la 14. Hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hiyo ni huduma ya nini? Ya patakatifu. Habari zetu. Tuko sawa? Kwa nguzo kuu ya kwanza, nguzo kuu ya imani ya Waadventista wa Sabato ni huduma ya patakatifu, ambao huduma hiyo sasa hivi inatufundisha Yesu anafanya nini sasa. Ndipo pale anasema, nawe utamuona ameketi mkono wa kuume wa Baba akituombea. Hapo nguzo kuu, imani kuu. Napenda Kiingereza chake kinatumia the central pillar, yaani ile nguzo ya katikati ni huduma ya patakatifu. Kwa hiyo tumebakiza nguzo ngapi? 6. Habari zetu. Sasa ukitaka uelewe shetani ambavyo yuko na akili timamu, yani akili zake zinafanya kazi vizuri, anachofanikisha katika makanisa mengi ya Waadventista wa Sabato duniani ni kuhakikisha watu hawaelewi huduma ya nini? Ya patakatifu. Anahakikisha si watendaji wa kanisa, si washiriki wanakuwa na mkanganyiko katika huduma ya patakatifu. In short summary, katika summary rais, huduma ya patakatifu iligawanyika sehemu kuu ngapi? 3. Sehemu ya kwanza ua wa nje, sehemu ya pili patakatifu, sehemu ya 3 patakatifu pa patakatifu. Tunaelewana vizuri? Ua wa nje ulikuwa na furniture 2, ulikuwa na thamani 2. Thamani ya kwanza madhabahu ya kutolea kafara. Thamani ya pili birika la maji safi, la maji la kutawazia maji, ambao hivyo vifaa vilikuwa vya shaba. Na birika la maji lilitengenezwa, vifaa vile vilitengenezwa na wanawake. Waliotengenezwa walikuwa ni wanawake. Tunaelewana vizuri? Hawakuruhusiwa kuingia kwenye hekalu, lakini waliruhusiwa kutengeneza vifaa vya hekalu.
Sijui unaelewa hicho kitu. Nakuja taratibu. Alafu yani wanawake hawakuruhusiwa kuingia katika hema ya patakatifu. Walikuwa wanaingia wanaume, lakini waliruhusiwa kutengeneza baadhi ya furniture za patakatifu. Tuko sawa? Ndio ukisoma ile mwongozo wa kanisa sisi Afrika Mashariki na Kati, tunasema sisi kama division ya Afrika Mashariki na Kati hatujaona sehemu yoyote iliyoandikwa ya kuwawekea wanawake mikono, kwa sababu ya sasa hivi imerekebishwa. Okay. Mambo haina shida. Confusion zitakuja tu ili Yesu aje hata ndani ya kanisa. Kwa hiyo isitupe tabu sana. Alafu nguzo ya pili ni hali ya wafu. Hali ya wafu. Nguzo ya tatu ni ujumbe wa nini? Wa afya. Ujumbe wa afya. Nguzo ya nne ni haki kwa imani. Haki. Ndani ya haki kwa imani ndio kuna amri 10. Ni haki kwa imani. Nguzo ya nne ni roho, nguzo ya sita ni roho, ya tano ni roho ya unabii. Nguzo ya tano ni roho. Nguzo ya sita ndio sheria ya nani? Ya Mungu. Sheria ya nani? Alafu nguzo ya saba ni ushindi dhidi ya dhambi. Ni lazima mwanadamu yoyote afikie hii level, ushindi dhidi ya. Ndipo Yesu anasema hakuna mtu mwenye kasoro hata doa moja atakayeingia mbinguni. Yaani hata ukiwa mtakatifu 99.9, 0.1 mbingu inasema hawezi kuingia mbinguni. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa wiki hii tunajifunza nguzo ya ujumbe wa afya na nguzo ya roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Wangapi tunaelewana sasa? Tuko sawa. Dakika zetu zinaturuhusu, tuna dakika chache hapo. Mpaka kufikia hapo kuna mwenye swali? Shetani ana vita na roho ya unabii. Nabalizana. Roho aliyemuongoza Elia kufanya kazi yake alikuwa ni roho wa nani? Roho aliyemuongoza Elia akiwa duniani alikuwa ni roho wa nani? Ni roho wa Mungu, si ni sawa? Roho aliyemuongoza Yohana kufanya kazi hapa duniani alikuwa ni roho wa nani? Roho aliyemuongoza Petro kufanya kazi alikuwa ni roho wa nani? Roho aliyemuongoza Ellen White kuandika vitabu alikuwa ni roho wa nani? Je, kuna sehemu ya vile vitabu vinaweza kuna sehemu katika maandishi yake yanaweza yakawa yana uongo? Najaribu kuwafikirisha. Reuben, wewe unawazaje? Hakuna uongo kwa sababu aliongozwa na roho wa nani? Wa Mungu. Kuna uhusika wa Mungu moja kwa moja. Asante sana Reuben, ubarikiwe. Sasa katika hii wiki ukisoma ili somo lote, ukilisoma muktadha wa hii wiki ni huu ufuatao. Ni msisitizo wa afya uliokaziwa na nukuu za roho ya unabii. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ni masomo ni kama ni masomo ya afya, lakini yamekaziwa na nukuu nyingi za roho ya unabii. Ndipo hili somo likasema
juma la msisitizo wa afya na usomaji wa roho ya unabii. Kwa maneno mengine mwandishi anasema ukisoma roho ya unabii mtapata afya. Sijui tunaelewana vizuri wapendwa. Sasa Zaburi 19 fungu la 7 Biblia inasema ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Ambao ushuhuda huu wa Bwana mwanzoni tulisema ndio roho ya nini? Ya unabii. Roho ya unabii ni amini, humtia mjinga hekima. Hiyo ni Zaburi 19 fungu la 7. Na pambano la shetani litakuwa ni kati ya roho ya unabii kuhakikisha watu wanakuwa hawaelewi vizuri ujumbe wa afya na wanashindwa kuelewa vizuri huduma hii nzuri ya patakatifu. Habari zetu. Ulikuwa unapiga hii? This one. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo kuna mwenye swali? Hakuna swali. Kwa kuwa kuna swali ndio kuna nukuu inasema hivi. Hapa. Imetoka kitabu kinaitwa Healthful Living. Ukurasa wa 9 paragraph ya kwanza. Mungu ndiye mmiliki wa mwanadamu. Nafsi, mwili na roho ni vyake. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya mwili na roho. Na maisha yetu yote ni ya Mungu, ili tuwe wakfu kwa ajili ya utumishi wake, ili kwa kutumia kila uwezo aliyoutoa tumtukuze. Alafu nukuu nyingine anasema kiumbe hai ni mali ya Mungu, ni mali yake kwa uumbaji na kwa ukombozi. Na kwa kutumia vibaya uwezo wetu wowote tunamnyang'anya Mungu heshima anayostahili. Nukuu nyingine inasema mwili unapaswa kupewa uangalifu maalum ili nguvu za mwili zisiwe hafifu, lakini ziendelezwe kwa kiwango chake kamili. Hiyo ni Youth Instructor. Hili ni kesha la asubuhi Julai 27 mwaka 1893. Tunaelewana vizuri hapo? Habari zetu. Kwa kuwa tumeanza kuelewa hivyo. Mike, karibu. Swalika. Swali kwa darasa sio kwa mimi. Hiki kidogo dogo. Ndio. Swali langu kama vinapingana na roho ya unabii. Na hizo quotation yako. Sasa kwenye mazingira kama hayo karibu kuwa mzani, lakini najaribu kusema kwamba tunaweza tukafanyaje? Kwa mfano, katika hicho kitabu kinaongelea jinsi ya chakula ambavyo tunahitaji protini ya wanyama. Sawa? Na kama vizuri kabisa kwamba tunahitaji nyama. Sasa swali langu linakuja hivi. Roho ya nabii tunajua kabisa kwamba inasema kwamba tunadhibitisha sabato tukifanyaje? Tumie nyama. Lakini mwandishi ametumia elimu za huko duniani ambazo zinasema kwamba tunahitaji protini ya nini? Ya nyama. Sasa inapokuja kwenye situation kama hiyo tunafanyaje? Samani ni kuingiza katika Asante. Wanaingia kwenye mgogoro sio uona upenda duniani. Hilo swali tunafanyaje sasa? Ni ukurasa tu wa 6. Hata sio mbali, ni ukurasa wa 6. Virutubisho vikuu vya mwili: wanga, protini na mafuta. Kwenye protini kuna protini za maharagwe. Kuna aina 5 tu za protini duniani. Hakunaga protini zaidi ya 5. Ni aina 5 tu za protini zinazojulikana kisayansi. Kuna protini za mimea, ya mimea jamii ya mikunde, maharagwe. Alafu kuna protini nyama kwa jamii zake, maziwa kwa jamii zake, mayai kwa jamii zake. Alafu na aina ya mwisho samaki. Sasa Mike anauliza swali. Sijui kwa nini mwandishi aliandika hivyo.
ila ninachoweza kuelezea ni kwa namna hii, yani nikijaribu kujivalisha akili ya mwandishi. Katika kitabu cha Healthful Living kuna sura ni kitabu kinaitwa Christian Temperance and Bible Hygiene. Kuna sura inayoelezea kuwafikia watu masikini, yani namna ya kufikisha ujumbe wa afya kwa watu masikini. Anasema ukienda kwa jamii za watu masikini ambao hawana uwezo wa kupata vitu, yani kupata nafaka tofauti tofauti na mbegu tofauti tofauti, usiwafundisha, yani usiwatake kwamba waache baadhi ya vitu kwa sababu hawana uwezo wa kuvipata, ila vile vichache walivyokuwa navyo wafundishe namna ya kutumia vizuri. Nichukulie mfano gani rahisi? Nichukulie mfano huu Mike. Najaribu kuvaa akili za mwandishi. Kuna jamii fulani za wafugaji ziko hapo Dodoma katikati hapa. Kuna maeneo yana ukame sana, ukame. Yani chakula kinachomea ni mtama. Mtama ndio unakuwa kwa sababu ya ukame, alafu na kunde tu kwa sababu zinaweza zikaimili ukame. Vyakula vingine haviwezi kukua sana. Kwa hiyo sosi kubwa wanaweza kupata kutumia chakula wakati wa ukame, wanakula sana mifugo. Wanatumia kama mifugo kama chanzo cha chakula. Jamii ya watu kama hao, roho unabii inahimiza ya kwamba usiwafundishe waachane na kutumia matumizi hayo kama ya nyama, kwa sababu wakiacha kuna vitu watakosa kwenye mwili, watadhoofika na watakufa. Ila kwa jamii ya watu ambao wanaweza wakavipata vitu mbadala kama ninyi mliokaa hapa mnanitazama, hiyo ni lazima mkutane nayo. Ukienda katika ile ya kuwaelezea waache na nini, kuna mfano mmoja umetoka kwenye Testimony for the Church, aliitwa Mr. B. Sasa Mr. B alipokuwa amesikia ujumbe wa matengenezo ya afya, akarudi nyumbani akamwambia watu wa nyumbani kwake, kuanzia leo hakuna matumizi ya nyama hapa ndani. Familia ikamwambia sawa. Wakati wale ni white. Familia baada ya muda watu wakadhoofika. Niletaka kumwandikia ujumbe akamwambia, Mr. B, ulichofanya sio kitu sahihi. Ulitakiwa ujifunze kwanza namna rahisi ambayo ndio somo wengi linakuwa linakimbiwa. Inatakiwa watu wafundishwe kwanza namna ya kupika chakula rahisi, kitamu, watakachoweza kukitumia. Wakishafanikiwa katika hilo, ndipo step ya pili wanaacha kutumia baadhi ya vitu. Tunaelewana hapo vizuri sijui? Mike, hebu ongezea jambo. Asante. Mimi nilichokuwa najaribu kukuelewa kwa sababu pia umesoma quotation na ni sahihi. Kuna maeneo ambayo kwanza zingatia fuatayo. Mwandishi alivyoandika ile somo ndio sio, unajua ile somo linaenda conference field yetu nzima hadi huko ndani wapi. Kwa hiyo nadhani sijajua. Ellen G. White alichokiandika kwa nchi za Scandinavia. Kule kuna ule wakati ambao ni winter, wakati wa winter season. Yani hakuna kutoka nje. Yani si tu kwamba yani kwenda kulima, yani ni kwamba wanatumia maziwa, nyama na mazao yote ya wanyama. Lakini kwa sisi Tanzania, yani kama hilo eneo lipo nafikiri labda ni maeneo mawili au matatu. Yani sehemu ambako ng'ombe anaweza akapata majani lakini wewe usipate mboga za majani. Na ninachojaribu kukifafanua sijui kama nitakuwa niko sahihi. Yani kufundisha kwamba ni source ya protein. Yani ingewekwa kama ulivyoiweka hapo, nafikiri umeweka vizuri sana. Kwamba baba kama ni eneo ambalo hatuna uwezekano kabisa wa kupata nini? Wa kupata hivyo vyakula vingine. Lakini kwa sisi hapa tuliopo hapa Dar es Salaam na hata katika mikoa, sidhani kama maeneo yatakopo ni machache sana, hatuna uwezo wa kupata nini? Wa kupata vyakula vingine.
yani tumebarikiwa kupata vyakula vingine. Kwa hiyo tunapokuwa tunakula nyama kiuhalisia, nafikiri tunakuwa na si tu kwa sababu ya swala la roho ya unabii, yani kiuhalisia zama hizi nyama ni hatari sana kutokana na mazingira ya kiafya. Yani ukiachana tuna roho ya unabii, kuna mtu anaitwa, wote tunamfahamu, yule profesa, si tunamjua jamani, sio msabato, si ndio? Lakini amekuwapo mstari wa mbele kufundisha injili ambayo ni injili yetu sisi. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu hata watu wa afya, na najua tu hata daktari hapa hataki kuingia ndani, lakini anaelewa, kwa sababu pia ndio watu ambao wanafundisha sana masomo haya. Madhara yanayotokana na nini? Madhara yanayotokana na hiyo ambavyo wanyama na mazao yake. Kwa hiyo kiukweli na kiuhalisia, kwa sisi hapa Tanzania hatuna eneo ambalo tunaweza tukasema kwamba hatupati, kama ambavyo ile quotation. Hiyo quotation naifahamu na iko sahihi kabisa, kwamba kwa yale maeneo ambayo hawawezi wakapata tunaita sasa source ya kwanza, primary source. Maana mzalishaji wa kwanza wa vyakula ni mimea. Mungu alitumba sisi tuwe second, daraja la pili au daraja la kwanza jamani? Jamani, sisi tuliumbwa tuwe daraja la kwanza, tuwe daraja la pili? La kwanza. Kwa hiyo daraja la kwanza tunapata katika nini? Katika ardhi. Sasa inapotokea, ndicho alichokiongea daktari hapa, kinachotokea kwamba ikatokea kwamba sasa tumekosa katika ile daraja la kwanza, basi tuende katika daraja la pili, lakini hakuna mtu anayenitazama hapa ambaye anaweza kusema kwamba ameweza kukosa vyakula katika daraja la kwanza. Lakini pia kuna point ambayo nimeichukua pia daktari, labda katika wiki hii unaweza kuigusia, ambayo nao ni ya msingi, jinsi ya kuvitumia. Yani kiona maana kwamba utengeneze vyakula ambavyo nyumbani wasitamani nyama. Wakina mama si tupo? Hello, kesho mimi nitakuwepo, niko kanisa fulani, ni katika hii wiki ya afya tunakwenda kufundisha mapishi. Kwa kutokea asubuhi tutakuwa na cooking classes za kufundisha jinsi ya kutengeneza vyakula vinavyotokana na ardhi au vyakula plant based, lakini vyakula ambavyo ni vitamu na ni vizuri, ambavyo ni mbaraka. Kwa hiyo tutakuwa kwenye hilo kanisa la Kilungule kule Kimara. Kwa hiyo yote ambaye anaweza akaja tunawakaribisha. Kwa hiyo hizi pointi alizoziongea daktari hapa ni za muhimu, kwamba pamoja kwamba tunasisitiza sana kwamba jamani tuache matumizi ya nyama, lakini pia ni muhimu tuweze kuelewa kwamba lazima tujifunze jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kuweza kutengeneza, ili watoto wasitamani au watu wasitamani tena matumizi ya nini, ya matumizi ya nyama, na waweze kuenjoy chakula. Na kuna mapishi mengi sana ambayo unaweza ukaenjoy pasipo kula nini, kula nyama. Na huo ni uongo, tumedanganyika kwamba ili tuweze kuenjoy lazima ule samaki au ule nyama, wakati kuna vyakula vingi sana ambavyo tunaweza tukaenjoy pasipo kutumia nyama. Asante. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mkono mwingine. Sasa jambo la mwisho, tunapomalizia hizi dakika zilizosalia, jambo la mwisho, tumegusia afya. Habari gani juu ya Ellen White? Tunaposema vitabu vya roho ya unabii ni vitabu vya Ellen White peke yake. Sijui tunaelewana vizuri hapo. Hivi vitabu vingine ni vya waandishi tu wa kanisa, ila Ellen White ndio vitabu vya roho ya unabii. Moja, aliinuka katika kipindi cha uamsho mkubwa wa kiroho. Ni wakati ule wa William Miller akifanya kazi yake ya injili, na aliinuka katika uamsho mkubwa wa kiroho. Na Ellen White hakuwahi kamwe katika maisha yake yote hakuwahi kujiita nabii. Habari zenu? Tunaelewana vizuri? Kamwe yeye hakuwahi kujiita namna gani? Nabii. Selected Message gombo la pili ukurasa 34 paragraph ya 5. Anasema kudai kuwa nabii ni kitu sijawahi kufanya. Ikiwa wengine wananiita kwa jina hilo, sina ugomvi nao. Habari zenu? Kwa utakutana na wasabato wanagomba, wanasema Ellen White kwanza aliyekuwa anafundisha hajamuita nabii. Sio kosa. Yeye mwenyewe anasema maneno haya, kamwe hajawahi kujiita namna gani? Nabii. Jambo la pili, Selected Message inasema
Nilipokuwa Battle Creek mara ya mwisho niliwaambia mbele ya kutaniko kubwa kwamba sikuwahi kudai kuwa nabii. Mara 2 nilitaja suala hili nikitarajia kila wakati kutoa kauli hii, sidai kuwa nabii. Ikiwa nimezungumza vinginevyo kuliko hii, waache wote wanaoelewa sasa kwamba kile ninachokuwa na nia ya kusema ni kwamba mimi sidai jina la nabii au nabii namna gani mke. Kwa yeye hakuwa namna gani nabii. Yohana aliulizwa, wewe ni nabii? Akamwambia mimi sio. Tunakumbuka kitabu cha Yohana. Watu wakamwambia Yohana Mbatizaji, wakamuuliza, je, wewe ni nabii au wewe ni Yesu? Akamwambia mimi si nabii. Wala walipomuuliza wewe ni Yesu, akamwambia la, mimi siye. Sasa swali, kama hakuwa nabii alikuwa nani? Habari zenu. Bibi pale ananishangaa. Bibi unaniombea? Bibi Manyama unaniombea? Hakuwa nabii. Wala hakuwa nabii mke. Swali, alikuwa nani? Selected message 34 paragraph ya 5. Selected message gombo la kwanza 34 paragraph ya 5 anasema, lakini kazi yangu imechukua sehemu kubwa sana kiasi kwamba siwezi kujiita mwingine isipokuwa nani? Mjumbe aliyetuma kubeba ujumbe kutoka kwa Bwana kwenda kwa watu wake na kuchukua kazi katika namna yoyote aniagizayo. Kwa Ellen White alikuwa mjumbe wa nani? Wa Bwana. Habari zenu. Tuko sawa? Ngoja nitawasomea nyingine mtachanganyikiwa. 32 paragraph ya kwanza. Sina dai lolote kufanya isipokuwa tu nimeelekezwa kuwa mimi ni mjumbe wa Bwana, kwamba aliniita katika ujana wangu kuwa mjumbe wake, kupokea neno lake na kutoa ujumbe ulionyooka na unaoamua katika jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo Ellen White alisema yeye ni mjumbe, yeye si nabii wala nabii namna gani, ila watu wakimuita nabii hana ugomvi na hilo jina. Wewe muite tu, yeye hana ugomvi, ila yeye ni mjumbe. Bado tunaendelea. Ellen White hakufanya muujiza. Jaffe signal. Naona mmepata misconvenience. Ya tufumbe macho tuombe. Baba yetu mwema, Mungu uliye juu mbinguni, ona mioyo ya watu hawa imeingiwa na hofu. Tuliza hofu zao, tuendelee kujifunza kwa ajili ya utukufu wako kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Ellen White hakufanya Ellen White hakufanya muujiza namna gani wowote. Selected message gombo la pili 53 paragraph ya 5. Mike Ndimbo tafsiri. Iko kwa fasiri ya Kiswahili, kumbe niliweka pia. Kiingereza kinasema, some declare their unbelief in the work that Lord has given me to do because, as they say, Mrs. E.G. White work no miracles. But those who look for miracles as signs of divine guidance are in grave danger of deception. Wengi wanatangaza kutokuamini kwao kazi ambayo Bwana amenipa kufanya, kwa sababu wasemavyo B.E.G. White hakufanya miujiza. Lakini wale wanaotazamia miujiza kuwa ishara ya mwongozo wa kimungu wako katika hatari kubwa ya kudanganywa. Habari zenu.
Wala wanataka kwenda kwa Mamposa wakasikia wamwagie maji. Wakienda kanisani ukifanya watu wanaanguka. Wao katika hatari kubwa ya kudanganywa. Ellen White alikuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Ambao katika shuhuda zake alikuwa na testimonies 9. Volume 1, Volume 2, Volume 3, Volume 4, Volume 5, Volume 6, Volume 7, Volume 8, Volume 9. Hizi volumes kuna rafiki wako Marekani kule wamezifasiri kwa Kiswahili. Sasa hivi kwa Kiswahili zinapatikana volume zote 9. Ukizihitaji na kufuadia tu. Ni kufuadia zote 9. Zimefasiriwa kwa Kiswahili. Vizuri sana, soft copy, sio hard copy. Anaandika maneno Ufunuo 12 fungu la 17, joka akamkasikia yule mwanamke akaenda kufanya vita na wazao wake waliosalia zishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho unabii tumekwisha kusoma. Wakorintho wa pili fungu la 13, nayo twayanena si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima za kibinadamu bali twafundisha kwa roho tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Petro wa pili 2:20 na 21 anasema mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upataye kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukupewa popote kwa mapenzi ya wanadamu bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa Ellen White alionena aliongozwa na Roho Mtakatifu. Ellen White alikuwa nani sasa? Alikuwa zaidi ya nani? Ya nabii. Niambieni mwingine kwenye Biblia aliyetamkwa kwamba ni zaidi ya nabii. Yohana Mbatizaji. Yesu aliwauliza, "Je, mlikwenda kutazama unyasi?" Akaambia, "Mlikwenda kumtazama aliyekuwa zaidi ya nabii." Sasa Ellen White alikuwa zaidi ya namna gani? Ya nabii. Tunaelewana vizuri? Kwa ukimchukua, nitajie nabii unayemfahamu kwenye Biblia. Nabii unayempenda kwenye Biblia, nitajie mmoja. Musa. Ukimchukua Musa na Ellen White ni zaidi ya Musa. Kwani nimewakwaza? Kwani ukimchukua Musa na Yohana Mbatizaji, nani ni zaidi ya mwenzake? Hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wakati huo hakuna nabii mwenye aliyekuwa mkubwa kuliko Ellen White. Unasema sijakuelewa, na maanisha hivi. Selected message gombo la kwanza 32 paragraph ya 4. Kwa nini mimi sikudai kuwa nabii? Swali linaulizwa. Kwa nini mimi sikudai kuwa nabii? Kwa sababu siku hizi wengi ambao kwa ujasiri hudai kuwa manabii ni aibu kwa sababu ya Kristo, na kwa sababu ya kazi yangu inajumuisha zaidi ya neno nabii linavyomaanisha. Kazi yake ilikuwa ni zaidi ya neno nabii inavyomaanisha. Jambo jingine, hakuleta nuru mpya. Ukisoma vitabu vyote vya Ellen White na maandishi yote ya roho ya nabii, hakuna nuru namna gani mpya. Nuru ni ile ile, ila imekaziwa. Letters ya 130 ya mwaka 1901 anasema, Bwana anatamani wewe kujifunza Biblia yako. Hajatoa nuru yoyote zaidi kuchukua nafasi ya neno lake. Nuru hii ni ya kuleta akili zilizochanganyikiwa katika neno la nini? Ambalo kama likiliwa na kumeng'enywa ni kama damu ya uhai ya nafsi, kisha kazi njema itaonekana kama nuru inayoangaza gizani. Hiyo ndio kazi ya E.G. White. Ellen White alikuwa nuru ndogo. Sasa hapo ndio nataka sasa niwavuruge sasa vizuri, tunapomalizia niwavuruge kabisa. Swali, nuru kubwa ni ipi? Rafiki amesibu Yesu Kristo. Mama, wewe unasemaje? Nuru kubwa. Mama anasema nuru kubwa ni Biblia. Kwa hiyo tuna majibu haya mawili. Jibu la kwanza linasema ni, jibu la pili linasema ni Biblia. Swali, kati ya haya mawili kipi ni sahihi? Kwa muda mrefu sana watu wengi wa Mungu wamedanganyika na maneno matupu tu. Niliwaambia asubuhi, neno la shetani nasema, angalieni mtu asifanyaje? Asiwadanganye.
Mimi huwa nasikiliza kila kitu duniani na huwa simkatalii mtu yoyote isipokuwa nina uthibitisho wa imeandikwa. Nikijithibitishia imeandikwa, hata mbingu idondoke, haunibadilishi. Mfano, nikupe mfano rahisi. Wakati Yesu akiwepo hapa duniani, akiwepo hapa, kulikuwa kuna mtu anaitwa Yohana, alafu kulikuwa kuna vitabu kutoka kitabu cha Mwanzo, magombo yatoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki yalikuwepo, si sawa? Nani alikuwa nuru kubwa? Nani alikuwa nuru kubwa? Alipoingia hekaruni, alifungua gombo la nabii Isaya akasoma, si sawa? Kwa maneno mengine ni kwamba alienda hekaruni akafungua Biblia, sehemu ya Biblia wakati huo, akafanyaje? Akasoma. Kwa hiyo kulikuwa kuna Biblia, alafu alikuwepo Yohana Mbatizaji, alafu alikuwepo yeye. Nani alikuwepo? Nani ni nuru kubwa? Yale maandishi yanakuwa ni nini? Tuko kwenye mambo mawili, ni nuru kubwa, nuru ndogo. Msitake kuniumbisha. Ntula, au hawajanielewa Ntila? Ntuli. Au nimewachanganya watu wa Mungu? Wamechanganyikiwa. Rafiki, njoo. Njoo. Ntula njoo. Ntula ni Yohana Mbatizaji. Amina, sawa? Mimi ndio yale magombo ya kale. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Old Testament books. Alafu huyo ni Yesu. Sawa? Yesu amekuja akachukua gombo la nabii Isaya hekaluni, alafu asome. Tunaelewana vizuri hapa? Kwa Yesu amechukua gombo la nabii Isaya, anasoma. Akasoma mahali palipoandikwa roho ya Bwana hii juu yangu, akaendelea pale. Yesu amechukua Biblia, anasoma. Yohana Mbatizaji yupo, ni nuru ndogo. Tunaelewana vizuri? Kuna Biblia na Yesu. Kati ya sisi watatu nani ni nuru kubwa? Greater right. Nani ni nuru kubwa? Yesu ni nuru. Biblia inakuwa nini? Nuru ndogo. Na hii nuru ndogo. Lengo la Biblia na Yohana zilikuwa ni kutupeleka kwa nani? Ndio maana Yohana anasema mimi sistahili ila ajae. Alafu Yesu anaambia mmeyasoma hayo maandiko hayo yananishuhudia mimi. Tunaelewana vizuri hapa? Kwamba hayo maandiko mliyosoma hiyo nuru mliyoisoma hiyo ilikuwa inanishuhudia mimi. Mimi ni ndio nuru kubwa. Aturudi tukae. Ntula ananiuliza swali, anasema mbona imeandikwa naye neno akawa Yesu? Sasa wewe swali lako ni la darasa la ubatizo, tutakurudisha kule kwenye darasa la ubatizo. Ndivyo ndale Herod anasema hivi, uzingatiaji mdogo utolewa kwa Biblia. Na Bwana ametoa nuru akawaongoza wanaume na wanawake katika nuru. Hajasema Biblia, usitafasiri hapo akasema hapa amesema Biblia, amesema katika nuru kubwa. Tasoma nukuu nyingine. Wakati wale ni kwa nini zilikuwepo nuru ndogo hizi? Na kwa nini leo tuna nuru ndogo hizi? Yaani Biblia ni nuru ndogo. Na roho na vitabu vya roho na nabii ni nuru ndogo. Lengo la Biblia na lengo la vitabu vya roho na nabii ni kutupeleka kwa nani? Kwa nuru halisi ambao ndio Yesu. Tusiwe na imani ya kilokole kwamba ukichukua Biblia ukalala nayo hapa mashetani yatakuja. Yatakuja tu na yatakuvamia na yatakukaba, kwa sababu hayatishwi na kitabu kinachoitwa Biblia. Maana leo nabii anasema hata ukiandaa ubiri shetani na yeye ukaa na kuchukua Biblia na kusoma. Alafu anatafuta namna gani ya kuweza kupingana nayo. Kwa hiyo na yeye ni msomi mzuri wa Biblia. Na kuna sehemu inasema hakuna mwanafunzi bora wa kusoma wa kujifunza Biblia kama shetani. Kwa ni mwanafunzi bora. Kwa kipindi cha muda wa miaka 1260, ile zama za giza. Giza lilifunika hali ya kiroho.
watu waliodai kuwa watu wa Mungu hawakuelewa unabii namna gani vizuri. Kwa Mungu akaamua kuwaletea nuru ndogo ili aweze kuwafafanulia unabii vizuri waweze kuelewa. Testimony for the Church, gombo la 568 paragraph ya 3. You are not familiar with the scripture. If you had made God's word your study with desire to reach the Bible standard and to attain Christian perfections, you would not have needed the testimonies. It is because you have neglected to acquainted yourself with God's inspired book that he has thought to reach you by simple and direct testimonies. Kwa ukichukua vitabu vya roho unabii na vitabu vya Ellen na Biblia, roho unabii ni simple and direct testimony. Bible is very complex. Calling your attention to the word of inspirations which had neglected to obey, urging you to fashion your life in according with its pure and elevated teaching. Kiswahili kinasema hukuyafanya maandiko ikiwa ungelifanya neno la Mungu kuwa funzo lako kwa hamu ya kufikia kiwango cha Biblia na kufikia ukamilifu wa Kristo, usingehitaji shuhuda. Tusingehitaji shuhuda. Kwa nini anasema tusingehitaji shuhuda? Ni kwa sababu nimepuuza kujifahamisha katika kitabu cha Mungu kilichovuviwa. Ndio maana yeye amewataka kwa kuwafikia katika ushuhuda rahisi na wa moja kwa moja, akitoa usikivu wenu kwenye maneno ya uvuvio ambao mlikuwa mmeupuuza kuyatii. Akaendelea hapo mbele. Sasa hizi ni testimony nyingi, sitasoma, lakini napenda maneno haya. Anasema ushuhuda ulioandikwa si wa kutoa nuru namna gani mpya. Kiingereza kinasema the written testimonies are not to give a new light, lakini inakazia nuru ile ile iliyokuwapo. Ellen White anakataliwa na watu wake na viongozi wa nini? Wa dini. Kama Yohana alivyokataliwa na watu wake na viongozi wa dini. Zaburi 19 fungu la 7, ushuhuda wa Bwana niamini umtia mjinga hekima. Yeremia 4:22, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Maneno nimewaambia msije mkachukizwa, maana watawatenga na masinagogi, na msaa yaje atakapodhani kila mtu awauawe awatolee ibada. Na wanafanya hivyo kwa sababu wampendi Mungu. Kuna mafungu mengi nitaluka, nataka nisome mambo machache haya ya mwisho. Jambo la kwanza, Ellen White aliitwa na Mungu kwa lengo moja tu, malengo yafuatayo: 1, kuelekeza watu kwa Mungu; 2, alikuja kwa nguvu na roho ya Elia; 3, alikuja kuandaa watu kumpokea Mungu; 4, alikuja kurejesha madhabahu iliyobomolewa; 5, hakuja na ugunduzi wake, hakuleta ukweli mpya, alikuja kurejesha watu kwa Mungu, alikuwa zaidi ya nabii, hakufanya muujiza wowote, alikuwa na ushuhuda wa Yesu, hakuwa nuru, alikuwa nuru ndogo, hakuandika kitabu chochote cha Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Mmeelewa kidogo? Sasa hizi habari za huyu mama huyu ndizo ambazo wiki hii inaitwa usomaji wa roho ya nini? Ya unabii. Msisitizo wa afya na usomaji wa roho ya unabii ambao tunajifunza leo. Na wito wa mbingu ni ule ule mmoja wa siku zote. Matendo ya Mitume 2 fungu la 38. Basi Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakula nini? Tunakula chakula kulingana na utaratibu wa Mungu, na tunafuata kanuni za uraji wa mbinguni, si za duniani.
haijalishi zitapambwa kiasi gani vizuri, lakini maneno haya nayarudia tena. Yesu akiwa na wanafunzi wake mlima wa Getsemani, wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamfuata, wakamuonyesha uzuri wa hekalu lililojengwa la Nehemia. Alipolitazama uzuri wake ulivyokuwa zuri la kuvutia na kupendeza, wanafunzi wake wakamwambia Yesu, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Maana aliwaambia ili hekalu litabomolewa. Na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akasema, angalieni mtu asifanyaje, asiwadanganye. Sasa basi, katika kujifunza huko, usije ukaondoka umechanganyikiwa. Mashauri ya chakula na ulaji yanazingatia miongozo ifuatayo: Biblia, roho ya unabii kama rejea kuna za msingi, pamoja na maelekezo ya kitaalamu, yani maelekezo ya kisayansi yanayokubaliana na Biblia na roho ya unabii. Basi tunaelewana vizuri hapa? Lolote linalokuwa tofauti na hapo haliwezi kuwa sawa. Nitakupa mfano rahisi. Biblia inafundisha kwa vizazi vyote mama mjamzito asile zabibu. Huo ndio msimamo wa Biblia na roho ya unabii. Na sayansi ya karne ya 21 inaanza kutupatia majibu kwa nini. Ila dunia hii inafundisha mama mjamzito asile mapapai ila ale zabibu. Sasa chagua uende na nani? Uende na Mungu au uende na sayansi ya dunia hii? Uamuzi ni wako. Bwana wabariki. Karibuni katika juma la afya na msisitizo wa kujifunza roho ya unabii. Asante. Mama anauliza ni kwa nini asile zabibu. Nilishafundisha mara nyingi, sitajibu. Ilitakiwa wanafunzi mwe mnakumbuka. Naam. Nimesema hivi, Mungu anaagiza na ni utaratibu wake usiobadilika. Mama mjamzito asiingize zabibu kamwe kwenye mwili wake. Hilo ni agizo la Mungu lisilo badilika. Unakumbuka kwa Samsoni? Unakumbuka kwa Yesu? Unakumbuka kwa Yohana Mbatizaji? Hao ni wanaume watatu ambao mbingu iliwaambia mama zao zabibu isiingie, divai, zabibu wala chochote kitokanacho na mzabibu. Hiyo ni sayansi ya wapi? Ya mbinguni. Na kuna sababu zake za kisayansi katika karne ya 21 zinajibu. Ni kwa sababu zabibu ina kemikali inaitwa resveratrol, kemikali ambayo inaathiri kongosho ya mtoto, kwa mtoto anairahisi kupata kisukari baadaye. Kwa wagonjwa wa sukari wataongezeka huku mbele watakuwa wengi kwa sababu wengi mama zao walikula nini? Zabibu. Ndio Ministry of Healing, ile kitabu kinaitwa huduma ya uponyaji. Kuna sura inasema hakuna ugonjwa unaokuja pasipo sababu. Ugonjwa wowote unakandaliwa, unakaribishwa na mwanadamu anaupata. Na wengi wameugua kwa sababu ya makosa ya wazazi wao. Kiingereza kinasema disease never come without a cause. The way it is prepared, alafu inakuwa inakaribishwa. Lakini dunia ya leo inafundisha watu wasile, yani mama mjamzito wale zabibu ila asile papai. Hii ndio sayansi ya duniani, ila sio sayansi ya mbinguni. Tunaelewana hapo vizuri? Mama, muda umeisha. Ukila meza ya Bwana, mama mjamzito anatakiwa akae pembeni hivi asile. Tanzania nzima nimekuta conference hii ni Nyanza conference pekee, ambao mzee wa kanisa anasimama anaambia mama mjamzito Biblia imesema hasusiwi kugusa zabibu. Kwa meza ya Bwana hali anakaa pembeni. Wakati ule nikauliza mna sababu ya kisayansi? Wakasema hatujui, ila sisi huwa tuna utaratibu wetu tumejiwekea, tunaishi kwa kila asemacho Bwana. Ilikuwa kanisa la Pasiansi. Mike Ndimbo, muda umeisha brother. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
kila tunapopata nuru lazima tuwe makini kuweza kutembea katika hiyo nuru. Katika Biblia wote tunajua kwamba tunatakiwa tule mbegu nzima. Ndio wiki hii ambayo daktari anakuwekea mazingira unajua utafundisha. Tule mbegu nini? Mbegu nzima. Mbegu ambayo haijafanyaje? Haijakobolewa. Swali linakuja, hapa Mzizima meza ya Bwana tunakula mbegu nzima, tunakula mbegu iliyokobolewa? Mbegu nzima. Basi jamani mjipe amina. Amina. Wiki iliyopita nilikuwepo Morning Star na nikajaribu kuliongea hilo na nikatoa wito kwa makanisa mengine kwamba tunapokula mbegu iliyokobolewa tunakula Yesu ambaye hana moyo. Yaani unaona jinsi ambavyo ilivyokuwa hatari Tunamkula Yesu asiye na nini? Na moyo. Mike, rafiki naomba ukae. Naomba ukae. Kwenye uongo. Uko sawa. Kwenye ile series ya patakatifu tuliofanyaga zamani sana, kutoka mdhambi hadi mkamilifu. Master atakuwa anakumbuka. Zamani miaka mingi imepita kama 3-4. Somo la 6 na la 7 niliongelea kwa nini kuna kitu niliandika mle ndani, kwa nini Mungu aliwaambia wakusanye ngano. Ile ngano ili kuna utaratibu wake, ilikuwa inachomwa moto. Kwa nini ilichoma moto? Kwa nini waliisaga? Kwa nini ule mkate unaotumika, unajua mkate wa meza ya Bwana hautaki kuwekea sukari. Kwa nini Mungu alikataza wasiwekee sukari? Akawakataza hata wasiweke asali. Akaambia isiingie humo ndani. Kuna sababu zake za kiroho ambazo Mungu alikuwa amezitoa zamani hizo, ambazo kwetu leo zina implication kubwa. Basi Bwana atubariki. Karibuni wapendwa. Hili somo litakuwa linaendelea, ila sio physical. Hili somo litakuwa linaendelea online. Kwa channel zetu za YouTube pale masomo yatakuwa yanapatikana. Itakuwa inatuma linki kwenye grupu la kanisa. Walimu mbalimbali watafundisha. Jipange kama mpango wa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba yetu mwema, Mungu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa maana nuru hii ya pekee nzuri, habari nzuri za kunenepesha mifupa umeziweka wazi kwetu sisi, zitusaidie. Yako mengi ya kuendelea kujifunza. Tunapokuwa tukijifunza yakatusaidie sisi na watoto wetu. Katika wiki hii tunapojifunza kanuni za msingi za maisha katika mambo ya afya, na tunapojifunza na tunaposisitiziwa tusome roho ya unabii, ni kwa faida yetu wenyewe, si kwa faida ya mtu yoyote. Ninachokuomba, amsha roho ya kupenda kusoma ndani yetu, tukajifunze kwa pamoja kupitia jina mwana Yesu Kristo. Amina. Mzee, uko wewe mwenyewe sasa. Hiki kikombe kinakuangukia.